We Morio, yeah. Unajaribu kufanya nini? Najaribu kumake YouTube. Nataka ibend hivi, tengeneze YouTube. Boda, yeah. Kwani unadu? Na flash air. Chai! Kuna maji hapa. Ah, boys. Yeah. What's that your tooth? Yes, idioi. Why is it blue and a tooth should be white? Niliweka kwa rangi ya blue. Ikawa blue tooth. Hapa ni wapi nimefuata? Nakutana na map. Mugu walandi cup. Yani map era. Moko kwa bingo go. Hello. Ati umemari na uko under 18. Si iyo umemess na age yako. Yani sasa umekuwa mess age. Yani mess age. Get over here. Ayo. Protocol ya hapa ni aje? Unakuja una take jina lako hapa. Alafu una talk. Unasema chochote. Yani, tick, talk.